Ouch! Hi, Mau. Nyaje nyaje mse. Uliza babako. Ati babako? Gweze. Ndio king anakaa mtiaji. Onyeshe. Wagon. Ngori bro. Cheki chekini. Hawa sio wanacheza na wakidi wetu. Tafuta ujanja bro. Fly. Ducks. Hiyo ni madharau. Maybe find a golden egg and win until the next update. Screw the pigs. Screw the pig. The one helmet's podcast. Wacheni kudufu. Mbona unamwagia maji kwa mdomo? Kwani mnadu? Wacheni utiaji. Wow, wamekaa. Huh? Huh? Oh my. Blah, no. No, no, Z. How? How? Na venye ni black. Horrible.